Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Kona ya Kilimo. Kama kipindi kilichopita tulikwenda kuangalia jinsi ya usindikaji wa nyanya kutoka nyanya za shambani kabisa, nyanya maji, na kwenda kupata juisi, na tuliangalia faida za juisi. Leo nakukaribisha tena kama nilivyokuahidi katika hatua nyingine ya usindikaji wa nyanya ili kupata pesti au tunaita rahamu. Sasa kama kawaida utakuwa nami mtangazaji wako na mtaalamu wako msindikaji Bwana Samuel Ernest Kalibu. Katika usindikaji huu, vifaa ambavyo unabidi uwe navyo kabla ya kuanza zoezi hili, kwanza lazima uwe na jiko, lazima uwe na mizani, kisu kikali na kisichoweza kushika kutu kwa haraka, sufuria imara, chupa safi na zenye vifuniko imara, rebo, mashine ya kusagia nyanya. Vilevile lazima uwe na meza ya kukatia nyanya pamoja na chujio safi kwa ajili ya uchujaji. Mali hafi au mahitaji muhimu ambayo yanahitajika katika usindikaji huu. Kwanza lazima uwe na nyanya nzuri zilizoiva vizuri na zile ambazo zinatoa rojo nyingi. Mfano wa nyanya hizo ni zile kwa mfano Roma na Tanya tulizoongelea kipindi cha nyuma katika ukaushaji wa nyanya. Vile vile lazima uwe na wanga wa mahindi. Mtu akwambia wanga wa mahindi, tunamaanisha ni ule unga wa mahindi. Lazima uwe na ndimu ya unga. Siongeeni ndimu ya unga, uwe na chumvi na sodium benzoate. Sodium benzoate. Ukienda kwenye maduka makubwa ya vyakula, hivi vitu si vigeni sana, utavipata kwenye maduka ya malighafi kwa ajili ya watu wale wasindikaji. Hivi vitu vinapatikana ya mahitaji. Sasa hatua za kufata katika utengenezaji wa pesti au laham kutoka katika nyanya. Kwanza tunachagua hapa nyanya zilizokomaa na kuiva vizuri. Hapa tunaepuka sana nyanya zenye magonjwa, zitakufanya product yako shindwe, zao lako lishindwe kuhifadhika kwa muda mrefu. Chagua nyanya zilizoiva vizuri na kukomaa. Osha nyanya zako kwa maji safi na salama kama ilivyo kawaida, na nawa mwenyewe, osha na vifaa vyako. Tunakuja tunakata nyanya zetu katika vipande vidogo vidogo kwa kutumia kisu kikali. Tunakata nyanya zetu, tunakuja kuchemsha hadi ziwe laini. Tunazikata, tunakiweka katika sufuria, tunazichemsha hadi ziwe laini. Then tunakuja kuchuja mchemsho wetu. Tukisha kuja kuchuja mchemsho wetu ili kupata uji mzito. Tunachuja tunapata uji mzito au tunaita rojo. Tunaondoa maganda na mbegu ambayo yamekwama katika vitambaa chetu ambacho tuliochofanya chujio au chekeche. Tunapima uzito wa pesti au hiyo rahamu ambayo tumeichuja. Tunaweka sasa chumvi, hapa zinahitajika gram 40 za chumvi kwenye kilo moja ya pesti, huo mchanganyiko wako, huo mchemsho wako. Kwa hiyo tunapima mchemsho wetu ambao tumeuchuja kilo moja. Katika kilo moja tunatumia mzani, ile mizani vizuri sana, tutumia hapa mizani ya saa. Ile mizani ya saa ina bei ya kawaida. Unachukua, unapima uzito wako gram 40 za chumvi, unachanganya kwenye lita moja, kilo moja ya pesti au lahamu ambayo umeichuja. Then hatua inayofuata tunakuja kuchemsha ukiwa unakoroga hadi pesti ibadilike na ibakie nusu. Sasa wakati umeshachanganya hiyo chumvi na hiyo pesti, unaiweka jikoni, unachemsha, unachemsha uko unakoroga, unachemsha na koroga ili sigande, na ili mchanganyiko uwe unachanganyika vizuri hadi ipungue. Kama uliweka kwenye sufuria robo tatu, ibaki nusu yake. Sawa sawa. Then hatua inayofuata tunaongeza wanga unaotokana na mahindi kiasi cha gramu 20, huo unga wa mahindi ambao ni poda kabisa, umesagwa vizuri na kuwa ni unga. Na ndimu ya unga tunaweka gramu 5 tu. Chumvi gramu 40, unga wa mahindi gramu 20, laham hiyo ndimu tunaweka gram 5 tu, microgram. Na
microgram 800 za sodium benzoate. Microgram ni ndogo sana, 800 za sodium benzoate ni kiasi kidogo sana cha gram. Yani ile gram ni kubwa tuseme. Microgram 80 za sodium benzoate. Unaweza kukadiria kiasi kidogo sana. Sawa? Cha sodium benzoate kwa kilo moja ya pesti. Hizo vitu vyote vinawekwa katika kilo moja ya pesti. Tunachemsha hadi ifikie dakika tano huo mchemsho wetu. Tukishachemsha ikishafika dakika tano, tunaweka kwenye chupa ikiwa bado ya moto. Hizo chupa zetu ambayo ni fungashio safi tulishaviosha, tunaziweka kwenye chupa huo mchemsho kwa kadri ambavyo vipimo vyako, kuangalia na soko lako uhitaji, kwamba mimi nataka niweke nusu lita au natengeneza robo lita na fungasha bidhaa zangu. Unaweka ikiwa ya moto, unafunga. Then unazipanga hizo chupa zako ambazo umezifungasha kwenye sufuria. Unaweka maji kwenye sufuria hadi afikie nusu ya kimo cha hiyo sufuria. Unaenda kuchemsha hiyo sufuria yako ikiwa na hizo chupa kwenye jiko kwa dakika 20. Hii tunafanya hivi ili kuondoa hewa na kuua vijidudu. Kuondoa hewa kwenye vifungashio na kuua vijidudu. Then hatua inayofuata tunaipua mchanganyiko wetu baada ya kuchemsha hivyo bidhaa zetu ambazo tumezifungasha na kuacha zipoe na kuweka kalili na rebo. Tunaweka rebo zetu zikiwa zime contain information zote au taarifa zote za bidhaa hii, namba yako ya simu, jina lako la kampuni, biashara, kituo chako cha biashara, namba zingine za mawasiliano. Na vile vile unabidi uje kuweka vitu ambavyo nitaviongelea ambavyo unavipata kwenye juisi, kwenye hii laham au pesti ya nyanya. Hivi vitu ambavyo vinavipatikana virutubisho katika hatua inayofuata nitaviongelea hivyo virutubisho. Lazima uvije uvionyeshe kwamba juisi ya nyanya ina mtu akinywa rahamu au kitumia rahamu anapata vitu gani, kwa jili gani asitumie kiungio kingine au kitu kingine. Then tunakuja kuhifadhi hii bidhaa yetu ambayo tumeisindika kwenye ubaridi kiasi, kwenye friji, freezer. Pesti iliyotengenezwa vizuri au rahamu iliyotengenezwa vizuri inaweza kwa njia hii hapa ambayo tunaifuata kwa hatua hadi hatua, inaweza ikahifadhika kwa muda wa miezi sita bila kuharibika. Matumizi ya rahamu. Matumizi ya rahamu inatumika kama kiungo, viungo vingine katika vyakula vyetu. Sawa. Sasa hii rahamu au pesti ina virutubisho gani? Rahamu au pesti ina virutubisho gani? Hivi virutubisho hapa ambavyo nitakwenda kuvitajia, hivi ni vitu muhimu ambavyo unabidi uviweze kuviweka katika rebo yako ambayo itaonyesha jina lako, mawasiliano yako, unatengeneza nini, unapatikana wapi, na hii product ambayo unaitengeneza au bidhaa unayoitengeneza ina vitu gani ndani yake. Hii ndo sifa ya muhimu sana. Na hata kama unataka kusajili bidhaa yako, lazima uoneshe vitu gani muhimu vinavyopatikana. Hata kinywaji kinamlenga mtu gani na bidhaa yako inamlenga mtu gani. Sasa pesti inayotokana na nyanya, kwenye gramu 100 za pesti ya nyanya ina vitu vifuatavyo. Ina nguvu au wanaita energy kilokalori 442. Ina wanga au tunaita carbohydrate gramu 19.6. Ina protini gramu 4.4. Ina maji au water ni gramu 75. Ina vitamin A miligramu 330. Ina vitamin C miligramu 17.8. Ina potassium, madini ya potassium, madini ya chuma, miligramu 888. Ina phosphorus miligramu 186.
Hii kiungo ni kizuri sana kwa watoto wadogo walezi, kwa mama wajawazito. Ni bidhaa safi isiyokuwa na makemikali. Kwa hiyo napenda sana nikushukuru mpenzi mfuatiliaji wangu wa kipindi chako cha Kona ya Kilimo, na hizo ndo hatua fupi tulizozipitia katika uandaaji wa pesti au rehamu kupitia nyanya. Kipindi kijacho tutakwenda kuangalia jinsi ya usindikaji wa nyanya kupata tomato sauce au rojo. Ulikuwa na mimi mtaalamu na mtangazaji wako Bwana Samuel. Asante na karibu tena. Usisahau kusubscribe katika channel yako uipendayo ya stori zote. Asante.